Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcome. Leo ningeweza kupenda tuweze kumuangazia msanii ambaye anafanya vyema hapa nchini Kenya, ambaye anafahamika kama Bahati, na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Diana Bahati. Sasa kuna kitu Bahati anataka kureveal na hajaweza kuika wazi. Kama umekuwa ukiweza kufuatia kwenye account yake ya msanii Bahati ya Facebook, utaweza kufahamu kwamba kuna kitu Bahati leo atakuwa akiweza kureveal. Watu wanafikiria pengine msanii Bahati ni nyimbo atakuwa akiweza kuachia ama vitu kama hizo, lakini bado hatujaweza kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho msanii Bahati atakuwa akiweza kukireveal today. Na nimeweza kuingia kwenye page yake msanii Bahati na nimeona post ambayo aliweza kuweka, akaandika hivi na Diana. Tena akaweza kuambia ni kama swali Diana anamuuliza Bahati, akimuuliza, babe, are you ready for 28th 11th 2021? Then Bahati akaweza kuandika hapo akasema, are they ready for Bahati's big reveal? Then akaweza kuandika Diana, alafu akaweka hapo dash, hajaweza kuandika ni kitu gani. Lakini hebu nianze kuingia kwenye comment section tuweze kuangalia watu wanasemaje kuhusiana na hii big reveal yake msanii Bahati. Na naweza kuangalia kuna mrembo ambaye anafahamika kama Mama Pretty Precious anasema Diana pregnant. Kuna mwingine anajulikana kama Sophia anasema ebu mlale, this love is suffocating, it's too much exaggerated. Mwingine anafahamika kama Vanessa anasema that's love. Mwingine anafahamika kama Samido fans anasema great one. Mwingine anafahamika kama Bridget anasema we know she is pregnant daddy. Mwingine anafahamika kama Kimilo anasema opusha eka push gift for her. Mwingine anafahamika kama Rosa anasema baby earth is on the way, congrats mama Bahati. Kuna mwingine anafahamika kama Kezia anasema baby Jesus on the way ama heaven anyway, congrats my people. Mwingine anafahamika kama Yvonne anasema new music dropping Nigerian it. Kuna mwingine anafahamika kama Lynette anasema pregnancy. Kuna anafahamika kama Val anasema I'm happy, let me laugh again. Kuna mwingine anafahamika kama Diana mamake Shali anasema I know it's a baby. Na nikiweza kupitia pitia sana kwenye huo mtandao, nimeweza kuona kwamba kwenye hizo comments ambazo unazipata hapo, nyingi sana zinasema kwamba Diana pengine anatarajia mtoto wa tatu. Uweze kuingia kwenye comment section uweze kunipa maoni yako. Je, unafikiria ni kitu gani ambacho Bahati akiwa na Diana watakuwa wakiweza kukirefill today? Ni mtoto ama ni nyimbo watakuwa wakiweza kuachia? Asante sana kwa kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi.